Subuleng oleng orang ini sedai TV terbaik sana bo enteiba enggolong edorata aramisi orang ini tomono ile telapa le tomanare telare long California hoti kita mau bona kulolomon tongkoroki kaji Vivian Kanoi igilipo na ke ile guana tene bolobisani po kenle seriani tiarua elo shule Kenya njere meborusa le Christmas tangara ke seriani elo shule Kenya lomo le lomwe balunyol menesele rashikimba e seriani tiarua elo shule Fred Matiang'i egira irote county e Kajiado irabana yena Matiang'i elimu ajoroshi tiarua helava le tomonare arashu tiarua urusa le Christmas na kisha genori mba kumoganga rwisho nemeshi agno nebole lobisani le seriani ilurusa beye ribelo sho torbolo senpo kinti arua ilo sho le Kenya. Katika msimu huu wa sikukuu na mwaka mpya na sherehe zote tumekaa ngangari na tumetoa tahadhari kwa wananchi wote wa Kenya. Bado tuko na shida na bado tuko na changamoto. Tumepakana na nchi ambazo ziko na shida kubwa na nyinyi mnaelewa. Na kuna bado shida ya ugaidi na bado tuko na janga hili la corona. Tujikinge na pia tuwe makini na yale tunayoyafanya hata wakati huu wa msimu wa Christmas. Lakini sisi tunataka kuhakikishia kama serikali tuko tayari kabisa. Mheshimiwa Rais ametuamuru sisi wote, watu wa usalama, maafisa wa polisi, ngao, kila mtu, hakuna ruhusa, hakuna holiday. Tutakaa, tutafanya patrol kila mahali na tumetumana habari kwa kila sehemu ya nchi yetu. Tukae ngangari ili tuweke usalama wa kutosha na tuhakikishe wananchi wetu hata wakati watakuwa kwa sherehe zao na starehe zao za sikukuu ya Christmas wako sawa na kuna usalama wa kutosha. Ejorgulio mwane njere etabara na duo holobisa ilu Rashidi Mbaa eseriani tormanili Rift Valley George na Tembea County Enarok egira duwaya moradini esirikali kitoke lo shule Kenya tiarua County Enarok irolimo na Natembea njere irasho shire na moradini terishira na duo tengaraki urmetele corona tengaraki kule kibele Kenyatu ulo ingange na kibodokoya njedata one na moradini esirikali kitoke lo shule tiarua County Enarok. Hello. Tumekuja sehemu hii ya South Rift, tulianzia Kajiado jana. Tunaangalia miradi ya National Government, National Government Development Project. Najua sisi kama RCs na CCs tumepewa mandate ya kucoordinate to implement the implementation of National Government Projects. Na kuna projects mingi ambazo tunaona kwamba siko behind schedule kidogo. Ile muda ambayo walipewa kumaliza kandarasi unaendelea kuyoyoma, lakini kazi kiko nyuma kidogo na kumekuwa na sababu nyingi zingine ambazo zinaeleweka. Kwa mfano hii mambo ya COVID-19 ilikuja tu bila kutarajiwa na ikaathiri kidogo some contracts. Alafu pia mambo ya weather, kumekuwa na mvua and so forth. Mnajua hii COVID pia iliathiri mambo ya uchumi kidogo, kwa hivyo anapata pia funding inakuwa na challenge. Ejor hulio mwanenjere rona ke grai haita damolo shobo kinpengorisho leng tenkara kesa yetinge juke corona yolo tiana Omicron leshekeno yoki ngole tiatua elo shole Kenya. Loma lelo webalion minisele rashiki mbae biyo risho tiatua elo shole Kenya Mutai Kagwe nili muajoki shakino tepa ngultungaite ngultunganate mkumoi metaremi ilo shanile corona amu nakati bori nesuji singira na parpo kina ibori kengira suro ilo metaile corona. The Omicron we have detected with among passengers. We still have not detected. The hospitalization that we are seeing in most of our hospitals is still Delta, the Delta variant. But we have detected the Omicron variant, particularly among travelers in the airports. And so it is just a matter of time before Omicron becomes the dominant variant across the world. I have absolutely no doubt about it. Fortunately, I think it is Mark who remarked on this. Fortunately, what we are observing in most countries where Omicron is dominant, for example, in South Africa, and the reports and we are getting from them, we are engaging them. I'm on the phone constantly with the authorities in South Africa and elsewhere, is that indeed the Omicron variant is spreading very, very fast. If you go to a pub and there are five of you and you sit around together in one table
and somebody has the Omicron variant, chances are that you all walk out of there with the virus. The only saving grace is that a lot of people are not getting severe sicknesses. A lot of it is mild, headaches, fever. Naitabaki Lomon Tongoro Kile Sanabo in Teba, Tiarua Sidi TV, Kaji Vivian Kanui.